Mungu alikuwa anataka kufanya. Kuna jambo nilikuwa naliomba kwa Mungu kama nipe ujumbe. Leo alikuwa ananionyesha watu wanatakiwa kutubu, wanatakiwa kutubu. Kwa kabla sijalala nikasema sasa nitawaambieni watubu usiponionyesha kinachoendelea na nini kinatakiwa kufanyika. Sema amina. Ni muhimu sana ukajua kwamba Mungu anapokupa nabii, anakupa mtu aliye na ujumbe unaotakiwa kuchukuliwa kwa haraka na unaotakiwa kuzingatiwa. Nabii ni mtu wa ajabu sana, na ndivyo ambacho nimeogopa nikasema hii kalamu ni ajabu. Utayaona haya ninayosema. Nisome tena Wafalme wa Kwanza 13, kuandaa tu moyo wako. Usani wa kwanza, tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Sema kwa neno la Bwana. Alitoka katika Samaria au Igoma kwa neno la nani? La Bwana. Kwa hatuko hapa kwa ajili ya ibada ya Jumatatu, tuko kwa ajili ya neno la Bwana. Ukumbuke muda wote utakapokuwa nasikia, ujue Mungu anataka kusema na wewe ili uyafikisha kwa wengine. Akatoka mtu huyo mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana katika Betheli, naye Yerobamu alikuwa akisimama kwenye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akapiga kelele. Kwa nabii alitoka akaenda sehemu ambapo mfalme anafanya nini? Anafanya matambiko. Immediate alipopewa neno na Bwana alitoka. Okay. Alipokwenda hakusubiria, akaanza kupiga kelele. Sasa lazima uijue roho ya kinabii. Ni roho inayopiga kelele. Nini kifanyike ambacho Mungu anataka? Nini kifanyike ambacho Mungu anataka? Biblia inasema akalia, ee madhabahu, madhabahu. Bwana sema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia. Juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile, akasema hii ndio ishara iliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Kwa Mungu anataka kupasua madhabahu za wachawi. Mungu anataka kufanya kitu cha kuharibu kabisa kinachoendelea ulimwengu wa leo wakati. Sema amina kama unanisikia. Ikawa mfalme Yerobamu alipoyasikia maneno ya mtu wa Mungu, alipopiga kelele chini ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema mkamateni. Basi yule mkono wake alionyosha yule mfalme ukakauka. So tunajifunza kwamba neno alilopewa mtumishi wa Mungu sio la kupingwa hata na mamlaka. Sasa fungulia moyo wako usipinge chochote. Wakati ninamwomba Mungu juu ya wakati tulio nao hasa 2020, Mungu aliniambia, waambie watu wako, nilikuwa na binti yangu mmoja mzuri jana, sitamtaja jina, tulikuwa tunaongea kama nasema, baba, ninaogopa kwa sababu ulipoonya kuhusu mahusiano, mabinti wengine wanadhalau, lakini kila unachosema kinatokea. Ulisema mwisho wa mwaka huu kutakuwa na vitu hivi na hivi vikatokea kwenye mahusiano. Na anasema ninaogopa kwa sababu mwenyewe vingine vinataka kunipata. Nikasema hivi, kama mtakuwa na nabii na mkazingatia anachokisema, mara zote Mungu atazingatia kuwatoa kwenye dhoruba. Yesu alipokuwa na kinywa cha kinabii akawaambia wanafunzi, na tuvuke mpaka ng'ambo, lile lilikuwa neno la kuwashika kwenye dhoruba ile, kwenye tufani itakayoendelea mbele. Wakati wote neno la kinabii linapotoka, Mungu anataka kuwakomboa watu, hata kama ameambia, atawaambia wanaenda kuangamia.
Ni muhimu sana ukajua nia ya Mungu ni wokovu sio maangamizi. Na hii kila kizazi kulikuwa na watu ambao walikuwa wanashindwa kuelewa Mungu anataka nini anapoonya, anaposema. Na uzuri wa Mungu aonye mara moja, Biblia inasema hivi, hata ukisoma ile Luka 13 anasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwawai manabii mara ngapi nilichuma kwako manabii ukawapiga mawe?" Lakini ukutaka Sauli anasema, kwa hiyo maana hiyo umeachiwa nyumba yako. Jesus. Usiku jana nikiwa kwenye hali ya maono, ngoja nikwambie sasa, nitakusaidia. Maono haya yalikuwa yanaonyesha wakati tulio nao, kazi kubwa ni toba. Toba. Toba kwa ajili ya mabadiliko ambayo mengine nimelia hapa. Na mwingine hata nilikuwa namwambia, mbona hujapita kwenye mafuta? Ulikuwa unakusudia nini? Kipi kinakupa imani ya kuwa na kiburi ya kutotengeneza? Upo hapa kwa ajili ya nini? Kuleta upishi au kiburi? Kujionyesha wewe ni role model wa kwako wewe, una kiongozi. Upo kama mfuasi wa Yesu. Ukatii na kujidhihirisha ya kwamba wewe ni mwana wa kutii, sio mwana wa uasi. Kutoka kwenye kizazi ambacho kipo kanisani, na hiki nakipenda chenyewe na kinapenda njia zake zenyewe. Kila mtu hata kama ameokoka au amekaa miaka mingi, akienda kuipenda njia yake mwenyewe amepotea. Biblia inasema hivi katika Isaya 53. Wote wamepotea na kufuata njia zao na mawazo yao. Sasa ni muhimu sana ukaelewa ya kwamba kulikuwa na kilio juu ya anga. Kabla nikaona nyumba angani, hii nyumba baba yangu akawa amenichukua. Aliponichukua akaniambia, fanya haraka sana, wakati huu Yesu ameshawakusanya watu ambao hawatakuwepo duniani tena. Tukapanda, kulikuwa na orofa huko juu, usawa wa hewa hiyo hapo ni kama orofa kama 40 hivi juu. Tulipopanda nikachukulia kukaa na geti kubwa. Lile geti lilipofunguka linajifungua lenyewe kama hizi neno za utumishi. Nikaangalia ndani. Nilipoangalia ndani niliwaona watu wasio kawaida, kiasi kwamba nikaona sistahili, kiasi kwamba nikaona mimi sifai kuingia humo. Walikuwa na fasi linalofanana na fasi la Yesu. Wakati huo walikuwa wanatendaa, wameshika mtende, wameshika kama vipande vya mti, wote wanatazama juu huko juu. Yaani ilikuwa angani, alafu kuna kama ukuta, ukuta ambao unaonyesha ni kama watu wamehifadhiwa huko chini. Lakini ilikuwa baada tu ya baba yangu kuniambia tayari unyakuo umetokea. Nisikilize kwa makini. Baada kuniambia tayari unyakuo umetokea, usichelewe. Nenda wale walio wako pale wani wanasubiria sauti ya mfalme waende moja kwa moja wasiwepo tena duniani. Sasa nisikilize. Kwa nini Mungu alinionyesha haya? Nikiwa katika ufufuo wa kwenda mkutano huu, Bwana nikiwa namuomba, nikamwambia hivi, nipe ujumbe, nipe maono, nipe sauti, nipe ndoto, nipe ujio wako, nipe mtembeleo wako. Tembea kwangu kwa namna yote. Nipeleke kwenye neno, nipeleke kwenye ndoto, nipeleke kwenye maono, nipeleke ulimwengu roho, nionyeshe kilichopo. Kama unanitaka watu watubu, lazima wawe na neno au na maono yatakayowajizuia, yatakayowafanya waweze kujizuia, wasiendelee wapate kuchuku. Nikashangaa ufufuo mwingi sana. Kwa baba yangu alichukua, tukafika pale geti. Tulipofika geti, geti likafunguka. Lilipofunguka lile geti, nikaona watu wa kike kwa kiume wengi sana hawana idea. Lakini nikapata aibu kwa sababu walikuwa watakatifu mno. Wamevaa mavazi marefu, wengine wanaimba, wengine wanachagiliana, wengine wana furaha. Kulikuwa na mazingira mazuri mule. Nikapiga magoti pale getini, nikasema hapana, ninataka nichubu nifike hali walio nayo hawa. Vazi langu ni cheupe lakini halinyai kama wao. Unijue kwa ajili yetu. Nisikilize. Nikiwa napiga magoti, nikaanza kuomba. Kafra ninaomba, pale yangu akaniambia, muda umekwisha.
nikashangaa gesi imefungwa. Nilipofungwa gesi, ule ukuta wa ile nyumba iliyokuwa ngani, ule ukuta ukaondoka. Watu wale wakatoweka. Nikasikia sauti ya mtu mmoja mwenye mamlaka juu kule anasema, sasa sumaku ya kuwavuta mwende kwa baba imeshafika tayari, jende. Kisha wakatoweka. Nikajiuliza nini nini. Nikiwa najiuliza, nikashangaa nipo tena pale ambapo baba alinichukua. Nikamrudi. Niliporudi, ninaenda nikamkuta binti mmoja wa kanisani. Nikamwambia, unajua kilichotokea? Akakeuka. Akawa kama ni shetani. Anatema moto. Nikaanza kukimbia. Nataka nikimbie na kumwangalia amegeuka. Amekuwa kama kiumbe cha ajabu sana. Huko na manywele kama anavyosema Ufunuo, na manywele. Na huku nyuma hii kiuno cha mwanamke kimegeuka kawa kama mkia wa nge. Anaanza kunifukuza. Ghafla nikaona amenipita, anawafukuza wengine. Akamkuta kijana mmoja akamuuma mguu. Akimuuma mguu, moto unatoka. Yaani moto mkali kama ule wa kuchomelea unatoka, ukawa umekata mguu huku na huku. Chini ya goti na juu ya goti. Nikajiuliza ni nini? Baadaye akakita mkia wake. Akaingiza sumu. Na ile sumu nikawa naiona ulimwengu wa roho. Yule kijana alipokuwa anauma na huyu binti, akawa anapiga kelele kwamba, oh, Yesu ametuacha. Na akiwa anapiga kelele, ile sumu ilikuwa inaleta hopelessness. Ngoja nikwambie. Ilikuwa inaleta kukosa tumaini. Kulikuwa na hali ya kukosa tumaini. Kama nikashangaa, kila sehemu watu wamekaa. Niliingia kantini moja, nikawa nasema hivi, najua ninachoendelea. Kumbe Yesu atakapoondoa kanisa, mapepo yatakuwa kila sehemu. Mapepo yatakuwa kila sehemu. Iwe kwenye safari, kwenye gari, watu watakaa na. Kwa nikashangaa, nimeingia kantini, watu wanakula. Ghafla niliposema Yesu ameondoka, yakaanza kucheka. Wana wanasema, huyu si fulani, mbona amebadilika? Yaani mapepo yakaanza kucheka, yanawavamia, yanachomoa mioyo, lakini watu hawafi. Sasa ukisoma Ufunuo, Biblia inasema wakati huo watu watatafuta mauti wala hawataiona. Ulikuwa wakati mbaya sana. Nikatoka tena hapo, Bwana akanipeleka sehemu nyingine. Nikaona watu wao kwenye gari. Nikamwambia hivi, najua Yesu ameondoka. Na aliposikia tu wengine nusu, wengine nusu, wakabadilika, wengine ni watu, wengine ni mashetani. Kumbe alikuja amevaa sura ya wanadamu, kwa sababu Yesu alipokuwa ameondoa watu wake tayari huku duniani, hakukuwa na chochote kilichokuwa kinaendelea cha kawaida. Wakati ninakuwa nilikuwa na mawazo hivi kwamba kama utafika wakati ambao Yesu ataondoa watu, basi at least watu watakuwa na mahangaiko, ila watakuwa na amani. Picha niliyoiona kule, hakuna amani kabisa. Yalikuwa mahangaiko makubwa mno sana. Nikaenda kwenye nyumba moja. Hii nyumba ilikuwa ni nyumba kama ya ndugu yangu. Nikawakuta watu tena kule, nikaona nao wanabadilika. Baadhi yao ni watu, baadhi yao ni mashetani. Na wote wana sura hiyo, wanatoa moto na wanakuwa na mkia. Yaani akianza kubadilika anakuwa na mkia. Ule mkia akikuuma na unapoteza kabisa matumaini. Unaanza kupiga kelele ambapo unataka kufa. Wakawauma sana watu. Kiasi kwamba nikakuta watu wamepanga mstari, wanasema njeni atusaidie. Ni bora atuchinje. Ni Muislamu mmoja akaja akasema nichinje. Nikiwa nachukua kisu nimchinje ili afe, nikakuta hafi. Ghafla mtu mzuri sana katokea mbele ya Bwana Yesu, akaniambia, unaona ndicho kitakachotokea. Watu watatafuta kufa kwa maumivu ya kuachwa na Mungu. Akaniambia watu wachukue. Nikiwa nasemea hivyo, nikamwacha yule niliyekuwa namchinja. Nikamwacha, maana hafi, hata ukimchinja shingo inarudi tena. Analamika, mbona sifi, ni bora nife. Hayo mambo yapo. Ukisoma Ufunuo anasema watatafuta mauti nyakati hizo. Wataambia miamba tuangukieni, tusitulini mbele ya mwana kondoo na ghadhabu ya Mungu.
Sasa nisikilize. Na licha nilichokuwa natafuta sana nikione. Lakini ikiwa naendelea kuangalia watu wamekuwa matumaini sasa wanakimbia kila sehemu wanatamani wawawe tu waondoke tu wasiwepo. Baada nikawa nimerudi nikamkuta tena yule mtu mzuri ambaye ni Bwana Yesu. Akawa kwenye farasi nzuri. Nikawa nasema ngoja niongee naye. Wakati napata wazo la kuongea naye ukitokiwa na Bwana Yesu kuna kitu cha ajabu sana. Anafahamu mawazo yetu. Wakati nataka niongee naye kumbe sijamaliza, nikashangaa ghafla nimegeuka. Nikaanza kuona makanisa watu wako nje wanafua nguo, watu wako nje wanapiga story, ila makanisa yamefungwa. Nikaanza kuona makanisa watu wapo wanaimba nje hawajiki acha. Makanisa yamefungwa. Nikaona watu wako nje wanafanya shughuli zingine. Yaani kama watu walikuwa wanaenda kanisani. Iko hivi. Kama hivi mmekuja jana Jumapili, wengine wangekuja na nguo, wengine wangekuja na vyakula, baadaye kuingia pale kuja kusali, naanza kufua, kupika, wengine wanapiga story. Ndicho nilicho kukuta kwenye maombi. Bwana akaniambia, sikiliza angalia vizuri. Nikaanza kupita sehemu nyingi, iwe Dodoma, iwe wapi, iwe wapi, Ifunga na picha ulimwengu na nakuta hali ni hiyo. Nikajiuliza manake nini haya maono. Bwana akaniambia hivi, makanisa sasa hivi yana shughuli zingine wanazozifanya. Hawaji kuniabudu mimi, wanaishia nje, nje ya uwepo wangu, sio nje ya jengo. Wapo nje ya mpango, nje ya uwepo, nje ya kusudi. Ndio maana ya yale maono. Kuona watu wameenda kusali, alafu wanatoa nguo nje ya jengo. Wameenda kusali wanatoa vyakula wanaanza kupika. Wameenda kusali wanaanza kuhudumia familia nje. Akaniambia ndicho kinachoendelea. Wako nje ya uwepo, wapo nje ya mpango, wapo nje ya kusudi. Akaniambia muone kila mmoja anayenitafuta mimi ahakikishe yuko ndani yangu, ndani ya mpango wangu. Nikaona mtu anawafundisha watoto alafu anacheza na boyfriend wake. Bwana akaniambia umeona huyu anafundisha watoto, ilikuwa nje. Kulikuwa kama kuna kamlima hivi. Anawafundisha watoto. Na hii huko anacheza. Yeye anasikia Isaya ngapi anasema hivi. Huko anacheza. Bwana akaniambia ndicho kinachoendelea. Kwa nini nitawaacha walio wengi? Kwa sababu ndio wanakuja kwenye nyumba yangu lakini wako nje ya mpango wangu. Wako nje ya kusudi langu. Na kwa sababu ya ukengeufu hata utakapoambia wengi hawatasikia. Lakini nenda kasema. Ukisoma Ezekiel 2:6 anasema sema nao, aidha watasikia au hawataki kusikia. Kwa maana hao ni watu wenye kuasi sana. Kuni bora ukasikia ujumbe utakusaidia uanze kuamsha upya. Jana uwepo ulikuwa mkubwa sana hapa na mimi sikuelewa kwa nini. Na hii niliona wengine hawaelewi. Asante walioelewa. Wengine walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Why? Na Bwana akaniambia hivi, ninainua moyo mpya ndani yako. Ninainua moyo mpya ndani yao wa kuanza kunishirikia mimi. Sikiliza, nilipata huzuni sana ya binti mmoja. Jana nimwambia ulikuwa wapi? Wasinao. Nikakumbuka event ya mtu mmoja tulikuwa naye yule. Wakati tunamkazania uamsho, yule binti alikuwa amekaribia kuolewa, amelipia mahari, wamefanya sendo zimebaki siku tano. Hakuwa anajali chochote. Tulipomwita tumweke sawa akaona maisha yameshafika. Sikiliza kitu tokea yule ile njia panda. Wakiwa kwenye njia ya kuelekea kwenye harusi, Reposa tamapaya. Magari yalipishana vibaya. Sema baba alikuwa amekaa bibi harusi ikapigwa. Dereva alikuwa analempakia bibi harusi, lakini bibi harusi alikufa pale. Na ndicho kilichonijia jana wakati na moji. Anza oo, sijui nini, nikajua ni mpumbavu wa hali ya juu. Angejua, muda hatuna. Time is running out. Hatuna muda. Ndio maana ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 2:7-29 anasema, basi muda tulio nao ni mfupi. Walio na wake wawe kama wana. Walio na kazi wawe kama wana. Wanaotumia ulimwengu huu wawe kama watu wasiotumia ulimwengu. Kwa nini aliongea maneno hayo Mtume Paulo makuu?
kuwaambia. Ninapokuonyesha haya, go and talk to them. Nenda kawaambie. Ninahitaji wachukue nafasi ya toba. Toba sio machozi. Toba ni strong desire to change your mindset. Toba ni hamu kubwa ndani ya kutaka wewe kubadili vipaumbele vyako, kubadili namna ambayo uliko naenda. Toba. Wakati ninaomba lisali moja, Bwana aliniambia repent. Tubu. Sikuelewa tuba, toba ya kuingia kiwango kingine cha roho. Kumbe toba maana yake badilika. Alipokuwa ananiambia tubu, nilianza kuomba mpaka mara nyingine ninajifinya. Ili nisilale usingizi niendelee na sala nyingine, niendelee na sala nyingine. Wakati mwingine ilibidi ni waache wengine nisiombe nao. Wambao ni wafivu au waletewe kwa siwezo wakanifanya nirudi pale ambapo nilipokuwa. Wakachukua na nichukua kiwango kingine. Sasa nisikilize. Akanipeleka. Nilipoyaona haya makanisa, nikatoka. Nilipotoka, nikaa kwenye mahangaiko. Nifanyeje nikawaeleze watechi, nikawaeleze waloma, watu wa Kristo wanaotegemea Yesu na yuko mmoja atachukua. Kumbe hali hii ipo, hawezi kuchukuliwa. Nikamwona tena anatembea kwa utukufu. Anapita kwenye barabara ya Injili. Hii barabara iliandikwa Injili. Hii barabara iliandikwa habari njema. Nikamwona anaelekea kama ni bonde alafu mbele kuna mlima. Alipokuwa anatembea nikamwambia Bwana, nilipokuwa nataka niseme nipe fedha nikahubiri, sitatulia mpaka naondoka dunia, mpaka naondoka dunia sitatulia. Wakati nawaza haya mawazo, ghafla ikaja nguvu kwenye mawazo yangu, ikapindua mawazo. Akageuka, alipogeuka ananitazama akatabasamu. Alipotabasamu alikuwa anataka nimwombe ambacho anakitaka. Nikaanza kuomba, hapana Bwana, sio kama nahitaji pesa, ninahitaji maono ili niwe na uchungu kwa ajili ya kila nafsi mahali popote nitakapo kwenda, niwe na ujumbe niseme kama yule mtu aliyesema katika Ufalme wa Kwanza 13, akatoka mtu yule na neno la Bwana, akatoka na neno la Bwana preko soda, nipe neno. Ghafla akawa amefly, nikashangaa moto unatoka kwenye kinywa chake. Akawa mefriendless. Kwamba nimeomba kitu ambacho kinachohitajika. Kwa Mungu anataka tuombe maono ili tuweze kujisia na mambo ya dunia yasiendelee kama yalivyoendelea. Na mambo manyonge yaliyo ndani yetu, tuombe maono. Neno la Mungu lifunuliwe ndani yetu kama maono. Tuone tunakokwenda. Kwamba duniani is not a permanent place. Duniani sio sehemu ya kudumu. Lakini pia duniani tunaishi na viumbe ambavyo vinataka twende navyo motoni. Vinapambana kwa kila hali kutudanganya na uongo. Reproko sakapai. Niliona watu wameshika simu. Niliona watu wako busy na mitandao. Na wakaniambia hao wako nje kusubira. Ngoja nikwambie. Ukitaka uelewe ujumbe, mwambie Mungu akuwekee hali ya kifo. Kama unaondoka sasa hivi, ndio utaelewa. Lakini kama unamgonja mchumba wako au mpuguzi wewe wa dunia, this is nonsense. Huu ni mchumba. You can't miss it. Mwesha kasikisa. Mwesha kasikisa. Mwesha. Moto nilio na hautawele. Hautawele. I'm burning right now. I'm burning. Yes. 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 I'm burning. I'm burning. There is something. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakitaka. Kuna kitu ambacho anakitaka. Alipoyaona haya Isaya katika Isaya 6, hata
kuhubiri kwa muda waliopewa watu hawakuelewa. Muda uliopewa na Bwana kukutana na Mungu, hata ukiwa nje unauelewa au unatafuta mapenzi yako? Tani kwa muda. Na hata ukiona kilio cha Yesu katika ile Luka 13 anasema hivi, nimewaachia nyumba yenu kwa kuwa hakutambua wakati. Hakutambua wakati. Kwa Mungu kama atakuchalia upate kuinuka utambue wakati, uanze kwenda kwa upya. Uanze kutembea kama shujaa wa msalaba. Uanze kutembea kama mtu ambaye sasa anaenda kabisa katika upya. Anaenda kabisa kama mtu asiye na dosari, asiye na wao. Anaenda kwa ajili ya Kristo Yesu. Anaenda tena asiishi kwa ajili yake mwenyewe. Kwenye moyo wako ukaona. Lakini nimepewa neema tu ya kusema na wewe. Sina uwezo wa kupeleka niko huko. Na unaweza ukasema mbona anaongea sana? Mbona anaongea kwa msisitizo? Wewe unajua niisha kutana naye. Haikuwa kweli. Nguvu ziliisha nilipoamka. Nikawa katika hali ya kulegea kabisa. Sina nguvu. Sina nguvu. Sina nguvu. Malaika ilikuwa makubwa sana ndani ya moyo. Mungu awape maono ya kuona nafsi zinaenda kupotea, ya kuona familia zinaenda kuangamia. Kuna vitu mtu akiviona anabadilika. Kuna vitu mtu akiviona anabadilika. Lazima tuwaone madaktari wadogo ambao wamemshika damu na mizizi ya kidunia. Lazima tuwaone. Lazima tuwaone. Tuwaone wanafunzi wadogo ambao sasa hivi hawana mwelekeo, wanatafuta mtu mwenye moto. Kipindi fulani nilienda kichuo cha sauti, nilihubiri mpaka yule akaniambia wanadini hata ukaribisha, kwa sababu hawajazoea unahubiri, haujaanza maombezi, watu wanaanguka mapepo na wengine wanajaza roho ndani. Sisi hatujazoea hivyo, tumetoka makanisa ya dini. Na hii Bwana akaniambia hiki ndicho anachohitaji. Kwa kuwa nimeliambia kanisa la mwisho, huu baridi wala huu moto. Ni heri ungekuwa baridi, ningejua namna ya kukuingiza kwenye moto. Ni heri ungekuwa baridi. Kwa kuna uvuguvugu fulani. Uvuguvugu ni ile hali unakuja kanisani, unaimba kwaya, unafundisha watoto, unatenga, unafanyeje, una kipawa. Una kama unatumika, lakini Mungu hakubaliani na lile. Sasa atakayojifunua anakuacha. Na ndicho ambacho Mungu hataki, kwa kuwa alisema wengi wakitaka lakini wasiwezi. Hataki wewe kwenye kundi la wasiwezi. Akasema kwa maana hiyo jitahidi. Sasa cha muhimu sana ambacho aliniwekea kule ni uchaguzi. Unajua upendo ni uchaguzi. Unaweza ukapenda kumishia Kristo kwenye kati hizi kwa viwango ambavyo havikuwa nyuma mbele. Kila wakati ananiuliza, time is running out. You don't have time. Change your mindset. Hamna muda. Hamna muda, badilisheni namna mnavyoenda. Bwana alikwambia usifikiri tunamtafuta Mungu. Wakati 2008 nakutana mimi, nilikuwa nakesha mara moja Ijumaa. Alipokutana na mimi, nilikesha kila siku. Zaidi ya miezi 8. Ninaenda saa 4. Ninatoka kule kanisani saa 11. Zaidi ya miezi 8. Nikiwa na kesha kanisani kwa sababu alikutana na mimi. Ni siku ambayo nilikuwa namwambia, "Je, tunaenda sawa au hatuendi sawa?" Nilifunga siku tatu. Siku ya tano nilikuwa nimekata tamaa, maana nimeomba kama tunavyoomba, hakuna kinachoendelea. Nisikilize physically. Alikuja mtu akanigusa bega. Aliponigusa bega, moto kaniingia. Alikuwa ni Bwana Yesu. Aliponigusa akaniambia, "Mwanangu, haukuwa unaenda sawa.
lakini nimesema anichafuta wa bidii siri yangu iko kwa anza kunichafuta akinambia nitakupa uwezo wa kuchafuchia na wengine utaifanya kazi kwa viwango vingi. Nisikia furaha ya ajabu sana. Nikashangaa na uwezo wa kukaa kwenye maombi hata pasipo nyimbo. Naweza nikaanza kuomba saa 4 nikamaliza saa 11. Na mapaka yakaanza kufa ndani ya lile kanisa, mambo yakaanza badilika, kanisa likaanza kuwa. Kwa kuna watu hapa Mungu amewapa kazi, lakini wanatakiwa watu waingie mabadiliko. Mungu amekupa kazi. Na hii kuna kitu anataka uingie kama shida. Kwa sababu uwezo kwa uwezo kwa shida kama unaenda kama ungie. Uwezo ukawa shida kama unaenda kama ungie. Yaani mikono yako hiyo. Uwezo kwa shida. Ujumbe huu ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya mtu aliyepewa kusudi na Mungu anaenda mbinguni. Leo siongelei baraka za duniani. Ninaongelea eternity. Naongelea umilele wa mtu. Naongelea umilele wa mtu.